Ndugu wananchi tulioko hapa, kwa mujibu wa sheria za tume, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume, mimi Dr. Juma Mwina, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Longido, kwa mamlaka niliyopewa kwa mujibu wa sheria, nachukua fursa hii sasa kutangaza matokeo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nitayatangaza matokeo haya ya jimbo la Longido kwa mujibu wa sheria na maelekezo na kanuni bila kutangaza mshindi kwenye nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali nitatangaza matokeo tu. Na baada ya hapo tutakwenda kwenye matangazo ya ubunge, ambapo pale sasa tutamtangaza na mbunge. Sasa vyama vilivyoshiriki katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni vyama takriban 16 kwa mujibu wa orodha nilionayo hapa. Chama cha Mapinduzi, CCM, NRA, ADA TADEA, SAU, Demokrasia Makini, NCCR Mageuzi, CUF, DP, AG Wazalendo, ADC, UPDD, UPP, CHAUMA, UMD, AAFP, CHADEMA. Vyama hivi vyote vimeweka marais au vimeweka wagombea katika nafasi ya urais. Sasa niruhusu nitangaze kura zilizopatikana katika jimbo la Longido katika nafasi ya urais. Kwanza, jumla ya kura zilizopigwa ni 66,239. Kwa hiyo ni kwamba katika jimbo hili watu wamejitokeza kwa wingi kupiga kura, sababu tunawapiga kura 76,468. Chama cha DP kimepata kura 0. Chama cha AG Wazalendo kimepata kura 0. Chama cha UPDP UPDP kimepata kura 2. Chama cha UMD kimepata kura 2. Chama cha AAFP kimepata kura 2. Chama cha Demokrasia Makini, na kabla ya chama hicho, ADC kimepata kura 4. Demokrasia Makini kimepata kura 5. NCCR Mageuzi kura 5. Chama cha CUF kimepata kura 6. CHAUMA wamepata kura 7. SAU wamepata kura 8. ADA TADEA wamepata kura 10. NRA wamepata kura 83. CHADEMA wamepata kura 1,177. CCM wamepata kura 64,928. Katika nafasi hii siruhusi kumtangaza mshindi ni nani, bali natangaza idadi ya kura walizopata wagombea hao. Kwenye asilimia, CCM
98.5, NRA 0.12, RFDA 0.019, SAU 0.01, Demokrasia Makini 0.007, NCCR 0.07, CAF 0.08, DP 0, ACT Wazalendo 0, ADC 0.05, UPDP 0.002, CHAUMA 0.01, UMD 0.002, AAFP 0.002, CHADEMA 1.76%. Hizi ni asilimia za kwenye mfumo. Hayo ndo matokeo ya nafasi ya kiti cha wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ndugu zangu, tutakwenda kutangaza matokeo ya nafasi ya ubunge. Lakini kama nilivyosema awali, kwamba nafasi za madiwani zilipita bila kupingwa kwenye ngazi za kata, 100% zikaenda CCM. Kwa hivyo maaro kata ndio wenye jukumu la kuwaapisha na kuwatangaza waheshimiwa madiwani kwenye nafasi zao. Kuanzia jana saa 10 wanaruhusiwa kuwatangaza waheshimiwa madiwani kwenye kata zao na kuwapa certificate kwamba wao sasa ni madiwani, na baadaye watakapokuja kwenye baraza